Tuangazie sasa masuala ya ajira katika kaunti ya Lamu, ambapo baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wamelalamikia wenyeji kuachwa nje katika nafasi za ajira, haswa kwenye mradi wa Lapsset unaotegemewa kuwa kitega uchumi katika miaka ijayo. Haya yanajiri baada ya kukamilika kwa kongamano la utekelezaji wa mradi huo mjini Mombasa. Kutiwa saini kwa makubaliano kati ya serikali ya Kenya, Sudan Kusini na Uhabeshi mapema wiki hii mbele ya mwakilishi wa muungano wa bara Afrika kuhusu muundo msingi Raila Odinga kulifungua ukurasa wa mengi mazuri yanayotazamiwa kuanza kutiririka mwezi Februari. We have one of the largest shipping companies, Maersk, and we agreed with them that in the month of February they will dock one of the largest ships at Lamu. And the Lamu port will not be meaningful to Kenya unless we link to Ethiopia and the South Sudan. Hata hivyo, wenyeji na viongozi sasa wamelalama licha ya kuwekeza kwa kusoma kwa baadhi ya taaluma zilizoko na nafasi za kazi kufikia sasa, bado hawajanufaika. Hakuna director wa Lapsset kutoka Lamu kabisa. Wafanyaji kazi wa Lapsset alioko ni mmoja peke yake ambao wana head kule Salimbunu. Wengine hakuna. KPA tulipiga kelele, tumepewa watu 25 peke yake. So far wananchi wa Lamu, youths, they have been qualified. Wazazi wamejitolea, wamesomesha vijana wao in readiness of the project. Sahihi vijana wako ready, hatujaona jambo lolote ama commitment, hata ile goodwill from the government. Wanadai matumaini yao yamekuwa finyu na kuitaka serikali kuwajibika iwapo watanufaika na mradi huo pamoja na mingine inayolenga kupanua uchumi wa kaunti ya Lamu. Hebu miaka miwili iliyopita kufanyiwe uangalifu wale walioandikwa kazi KPA peke yake, uangalie watu wa Lamu ni wangapi na watu wa sehemu nyingine ni wangapi, ili muone kwamba sisi hatukumbuki. Upande wa miradi Lapsset iko, lakini Lapsset ni more national. Na national tunahitajika sisi tuweko, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa pale. Ikiwa sisi hatukuweko, utaona ile project italeta kisrani na ukorofi. Ikiwa wananchi wa Lamu hawatofaidi directly, then it will be a curse instead of a blessing to the people of Lamu. Aidha, wamelalama kwamba serikali pia imewapa kisogo katika nyadhifa za kitaifa. Sasa sisi twasikitika, twauliza, hii Lamu sipati ya Kenya, ama hatutambuliwi, ama hakuna wasomi, ama hakuna wawezao kazi kama hizi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.